wewe ni mtu mkubwa. So hata mimi bado naamini. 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 Raila Amolo Odinga bado atafanya kitu. Na mimi na nyinyi tuombe maombi. Tuombe maombi. Tunaombe maombi. Ugonjwa yote inaweza sika Raila Amolo Odinga. Irudi wapi? Apereke Kiambu. Yeye nani? Wagawia watu wa Kiambu kidogo kidogo wagonjeki. Lakini Raila Amolo Odinga aishi mulele na mulele na mulele. Amen. Amina. President. I Kenya bila Raila Amolo Odinga sio Kenya. Kenya bila Gwambo sio Kenya. Uliza Moi. Raila Amolo Odinga ni nani? Uliza Kibaki mwenye alikufa. Raila Amolo Odinga ni nani? Ende uliza Uhuru Muigai Kenyatta. Alikonda Kamoria. Ndiye karudi akanona. Na Raila Amolo Odinga baba. Juzi Ruto alikuwa amekonda. Juzi Ruto alikuwa amekonda. Na hii mambo walisema sijui watoe watu wangapi, tutoe watu wangapi. Ndio Ruto ameanza kunona. Na Raila Amolo Odinga, wacha kupea Ruto time. But turudi maandamano. Hatuna kazi. Tumezoea maandamano. Sio alituambia sisi ni watu wa maandamano. Tuende maandamano. Ruto alituambia hata tuende maandamano 10 years unga Ruto haitarudi chini. Mungu akasikia. Mungu akiwa Brazil. Akasema oh, unaongea hivyo. Bas. Luo Nyanza mvua itakuwa. Mount Kenya mvua itanyesa ngang. Hakuna mvua Mount Kenya. Kiambu mvua itanyesa hadi leo. Hakuna mvua. Sisi tunajua Luo Nyanza kila mahali. Kila mahali. Sasa hii mahindi gorogoro moja ni shilingi nane. Kiambu ni 240. Ndio hiyo. 240. Piga hesabu Kiambu mahindi gorogoro moja ni 240. Iluo Nyanza mahindi gorogoro moja ni shilingi nane. Na hata tunaweza kula samaki kaf. Na Ruto ni mujanja. Ameleta wa China Kenya. Sasa hii kuna baka samaki ya China. Samaki ya China. Serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya kutengewa ni itatenga. Ruto anatupimia maisha na kijiko. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.